Ya khaisi mama. Ndiyo weye, mie mda watu nakusubilia wewe nkupe hela yako hapa ya. Elufu 99 so hela ndogo shaka, mie spendi mtu mwoga mwoga. Ora baba nani mwoga, nete yo kibunda jompi. Yote yo kibunda baba. Ya hasubili nita kukukia. Kwa neema, tunaingia kwa neema. Mie mmekuita wewe. Baba sulikuwa unabonga na mimi hapa hivi, wacha mambo zako za kiwaki, wacha ukamilioni ojo mbio. Mie nilikuwa naongea na mtu wa DSTV hapa na kuja kunifungia kingamuzi kwa 1099. Ndio nilikuwa namuelekeza tumepishana. Niambia acha kuniletea mapigo za kilazaro wewe. Mimi jombi mimi umenikoli hapa. Mimi kwani sija kusoma hapa jombi wewe. Baba, mimi nilikuwa naongea na simu ya. Simu gani? Simu si hii. Simu si hii. Mimi nilikuwa naongea na simu. Iko wapi? Hii hapa. Si hii. Kubonogo likitirili jumbi. Sasa. Hey baba. Yesu so mwongeleaje na Bluetooth hii hapa nilikuwa nimeconnectisha. Kumbe na maconnection baba. Sasa. Ah, nipe vitu vyako. Nini? Hii ndo malipo. Ya hewa nzulumu mimi. Ishara wa kusimama ni. Hicho zilangu haliendi bure. Ah! Ndio, jana leta ukuni hapa. Mimi muhuni toka nzati 90 nishapata DSTV.